1, 2, 3. Ladies and gentlemen, tutakuwa tunaangalia vitu mbalimbali na kitu cha kwanza tunaangalia ni exchange rates. So sababu sarafu zinatradiwa in pairs na kuwa zinakuwa exchange kutoka sarafu moja kuja nyingine unapotrade. So hiyo ndio maana exchange rates, hiyo kutoka sarafu moja kwenda nyingine. So rate unavyokuwa unafanya exchange tunaita exchange rate. So sarafu kubwa zinatradiwa against sarafu kwa sarafu nyingine, kwa mfano dola za Kimarekani ambayo ndio sarafu inayotradiwa zaidi ya sarafu nyingine zaidi yoyote duniani. So unakuwa na dollar to euro or dollar to Japanese yen. So sarafu zinazofuata kwa kutradiwa zaidi ni euro, and then nishataja yen ya Japanese, pound ya Uingereza na Swiss franc ya Uswizi. So na pindi sarafu hizi nne zinapokutana na dola ya Marekani hutengeneza pair. Sawa, hutengeneza pairs tunazoziita major pair. So na karibuni dola ya Australia ambayo ni AUD pia inatamkwa kama inaweka muunganiko wa major pair. So hii ni pair mpya ambayo imeingizwa katika major pairs na ni pair muhimu sana katika kutrade. Na katika course hapa tunafundisha jinsi gani ya kutrade hizi pair moja baada nyingine na jinsi gani ya kuweza kuoptimize the strategies kwenye hizi pair. So sarafu ya mwanzo iliyopo kwenye pair huitwa base currency na sarafu inayokaa upande wa pili huitwa counter au quote currency. Umeona? Base versus quote. Exchange rates hufafanua ni kiasi gani cha quote currency kinatakiwa kulipwa ili kupata unit moja ya base currency. So kwenye trading ningesema euro USD, tunakuwa na euro, value ya euro, tunakuwa na value ya dola. Ukizikonisha pamoja tunapata ile 1 point something. Ni kama tu ratio au fraction ambayo inaitana into decimal places. Tunapata hizo exchange rates. Sawa? So kwa kifupi ukiona currency pair ni mkunganyiko wa currency mbili. So tunaendelea katika mambo ya spread. Sasa broker huwa anaika spread na tofauti kati ya kuuza na kununua. Hiyo ndio spread, au kwa namna nyingine tunasema tofauti ya bei ya market maker kuuza kwa client wake, au tofauti ya market maker kununua kwa clients wake. Kwa jina la Kiingereza tunaweza tukasema zinaitwa bid and ask, ile kama kubuy au kusell. So tofauti yake ndio tunaita nini? Spread. So mfano ukaweka order mbili kwa wakati mmoja, kuuza na kununua katika soko la Forex. So zote zitakuwa kwenye hasara kwa muda. Tofauti hiyo ambayo inaonesha hasara ndiyo tunaita spread. Sawa? Tofauti ya buy and ask. Sawa? Hiki ni moja ya kitu cha msingi sana cha kuzingatia, kwa maana unavozidi kutrade cost ya kutrade inaongezeka kwa sababu zile spreads zinakuwa ni nyingi. Na unavotaka kuchagua pia broker wa kuwa chini yake, ni kitu muhimu sana kuzingatia ni spread gani anakupatia. Broker wengi wanafanya manipulation kwenye markets na kwenye prices, na kwenye market. So kwenye eneo hili la spread, kwa sababu na pair nyingine unatrade kuta spread ni kubwa sana kiasi kwamba kufungua tu trade unaweza kutoa una negative kubwa sana kwa kuanzia. Yaani anachukua kiasi kikubwa sana cha capital yako kwa kuanzia. So it may be even more expensive. Lakini kumbuka major is much cheaper kwenye spreads. Hizi minor na exotic pairs are more expensive. Tuingie upande mwingine wa risk. Sasa
Risk in another point muhimu sana. Licha ya kuwa forex trading, kwenye forex trading inaweza kupatia faida, pia kuna risk ya kuengage kwenye forex trading ipo. So hii hujumuisha exchange rate risk, kuna mambo ya interest rate risk, kuna mambo mengine kama credit risk na event risk. Umeona? So hizi the more economic factors tuziweke pembeni, lakini overall hizi risk zote ni muhimu uweze kuzielewa kama beginner, ili ziweze kukusaidia wewe avoid the overall risk ya kutrade forex. Mfumo wa price na graph za pair zipo katika nadharia ya kupanda na kushuka kwa range fulani, sawa? Na kufuatia nadharia hiyo ndipo tunapata uwezo wa kubashiri, sawa? Kubashiri maana yake anasema kupredict zile movement zijazo, kama kuna kubaya au predict kama price itaenda juu, hiyo ndio kubashiri, kupredict. So mara kadhaa huenda kama tunavyotarajia, na hiyo huwa ni faida, lakini mara inapokuwa haijaenda kama tulivyotarajia, ni kilio, tuna make losses. Lakini to make hizo losses you need to have a justifiable losses ambazo unazo make ili kukusaidia kuweka profit time after time. So matukio mbalimbali yanayotangazwa na kutokea na kuathiri nasema mzunguko wa kawaida wa sarafu, hizi ni risk ambazo pia zina affect za traders, zina affect sana prices, na mwisho siku zina create volatility kwenye market ambayo trader anaweza kukumbana nayo na ikamsababishia ku lose money kwa kiasi fulani. So avoid volatility na mambo ya news. Tuongea mambo zaidi in much deeper, much depth, sorry. So next, who are market makers? Who are market makers? Market makers, banks or trading platforms ambazo hununua na kuuza fedha kwa kifupi. Fedha kwa kifupi hawa hufacilitate kitu kinaitwa make the market, na huwa mtu wa katikati ambaye mara nyingi huwa ni broker, huunganisha traders na liquidity providers, au liquidity providers kama mabenki, traders na kama sisi, kujenga vipato vyao kupitia commission. So brokers hao katikati pia wanalipa commission either from the liquidity provider or from the client they serve, and then kutunganisha sisi ndio wanapata commission, na kwenye zile pia spread pia wanapata commission. Kuna different type of brokers, lakini market maker ni aina moja wa brokers ambaye ana jinsi yeye anafanya kazi na kujiingizia kipato kama mwenye biashara yake. So swali lingine, do market maker go against the client? Yeah, market maker wana go against positions zetu ambazo tunazifungua wakati tuna trade. Kwa tafsiri ya haraka hawa ni watu wakati kwenye position zote za client. Wow. Mfano broker au dalali wa nyumba, muuzaji na mnunuaji, sawa? So na hao wanatoa offer ya kuuza na kununua katika soko kama dalali wa nyumba. So kwa hiyo hamna jambo lolote binafsi baina ya market maker na mteja. So kwa kifupi, kiujumla, market maker ana jukumu la kumlinda mteja. Umeona? Because the more wateja wanafunga account zao, the losses pia brokers wanapata. So kutokana na kanuni na sheria za dunia za kutrade, risk management, ndio maana kuna brokers hawakupi leverage ambayo ni hatari kwako. Mfano ambao brokers wamekuwa regulated na Uingereza na ni Marekani, hawakupi leverage zaidi unachotakiwa kuwa nacho. Na hii inatokana na muongozo wa hizi regulatory firms katika hizi nchi, uwezo wao kuelewa kutokana na research wanazofanya ili kuweza kumprotect raia wao ambaye anajihusisha na hizi mambo ya trading. So mara nyingi unakuta, ndio mimi nashauri sana watu ambao wanafungua account, tafuteni broker ambaye iko regulated Marekani au Uingereza, because hizi ni very strong regulatory institutions ambazo kweli zinaweza hold au held accountable our brokers. Umeona? So mfano broker mzuri inaweza ni FX Pro, so yuko under Uingereza na mambo kama. Anyways, can market maker influence market price against a client position? This is another question watu wanajiuliza. Je, hao market maker wanaweza waka influence prices
Kwa kifupi ni hapana kabisa, kwa sababu soko la forex ni kitu kinachotoa taswira ya hali halisi ya uchumi na mwenendo wa uchumi unavyoenda duniani katika kila sarafu ya hiyo nchi husika. Kwa mfano euro, currency ya mambo ya Ulaya, na uchumi wao ndo na reflect kwenye prices. So hamna taasisi fulani ikashusha au kupandisha thamani ya sarafu just sababu ya interest zake binafsi. It is very hard. Kinachotokea pale ni ile tu demand and supply. Ikitokea ndo price inakuwa zinabadilika, na hii because it's decentralized market. Broker hawezi aka influence prices, lakini liquidity provider ana uwezo wa ku influence prices kwa kiasi fulani. So kuelekea huko kwenye hizi concept kwamba jinsi gani anaweza ku influence market price, kwa kifupi naweza kusema kweli hana uwezo, kwa sababu hii pia ni soko kubwa duniani hivi sasa lenye ujazo usiopungua $5 trillion za Kimarekani kwa siku. So it's very very difficult broker ku influence prices kwenye market. Kuna market maker aliyopo kweli kwenye position ya ku affect soko kwa kumanipulate direction. Ila kuna upande wa liquidity provider kubadilisha bid or ask kulingana na demand and supply. Demand and supply kama nilivyosema earlier hizi forex products. Sasa tukumbuke forex ni decentralized market, so hili jambo tunaloliongea kwenye course yetu hapa Bongo Forex tumekuwa tukifundisha what decentralized market and centralized market is. So kwa kifupi jiunge sasa na tutaweza kujifunza mambo mengi kuhusu forex, na itakusaidia wewe kama trader uweze kuelewa into depth what this forex market is na who are the major players kwenye forex market, ili kukusaidia kuwa profitable. Next, what is the main source of earnings for forex market makers? Kwa market makers, pretty much their main source ni tunaweza kusema hizi commissions and spread, lakini kikubwa sana sasa hivi ni spread. Ile tofauti ya buy and ask ambayo niliongelea mara kwanza, kutengeneza kitu kinachoitwa nini, spread. So ambazo ni tofauti ya bei ya kununua na bei ya kuuza kwenye soko. So tofauti zao zinaleta kitu kinaitwa spread. So commission kwa trades unazofanya na makato ya ziada kama swap, kwa trades unazovuka siku moja tunaziita overnight trades. Pia wanatengeneza spread, na hizo swaps pia kwa wanazi charge based on time ambayo unashikilia hiyo trade overnight. So ladies and gentlemen, I think tumemalizia hapo, na I guess mmeweza kuelewa perspective nzima ya exchange, spreads, prices, manipulation, market maker ni nani, broker ni nani, kwa kifupi sana katika muda mchache. So I hope mtaelewa na mtaweza ku apply tulichokiongea leo na kiweze kuwasaidia nyie ambao mko katika hii industry, mnaweza kuwa mna mafanikio makubwa. So asanteni, kwaherini.